kwa tumheshimu na tumpatie ile heshima anastahili. Asante sana. Na Mungu ampumzike mahali pazuri. Unajua nakutana na marehemu mzee sana, ushaambiwa hivyo? Ah, kidogo kidogo watu wanasema, lakini mimi ni wa jamaa nyingine na yeye ni wa nyingine, lakini sisi wote ni watu wa Gikuyu na Mombi. Na tulitoka mahali moja. Kwa hivyo watu wanafanana dunia hii. Sio lazima Wakuyu ati ni ndugu, hapana. Watu wanatoka bari na watu wanafanana, wewe unajua hivyo. Kwa hivyo nashukuru mimi pia nimefika hapa. Nampenda sana. Amefanya kazi mzuri na ni lazima tumheshimu. Kwa hivyo tukiona ameenda tuna huzuni, lakini tunajua wale wengine wamekuja wataendelea na kazi mzuri. Na nchi yetu itaendelea bari kwa maana yeye amepaga jia mzuri. Asante sana. Ukitazama hizi picha zake katika huko utaona hisi namna gani? Hii picha ukiangalia hii, ukiangalia kama hii, kuna picha naweza kukuonyesha kwa simu yangu, utajua ni nani Kibaki na ni nani Ankosamu, maana naitwa Ankosamu. Asante. Majina yako ni nani kamili? Mimi naitwa Samuel Jau Gisharu. Nimetoka sehemu za Gatundu hapo karibu na Uhuru Kenyatta. Tuliwahi kucheza naye akiwa kijana lakini amesahau mimi. Lakini uliwahi kucheza na marehemu akiwa hai? Huyu sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa nini mnafanana? Hakuna, watu wanafanana. Hata wewe unaweza pata umefanana na mtu mwingine. Na unajua pia roho ya mtu inaweza tabia kwa mwingine kama ulikuwa mzuri, na unajua kama ulikuwa mbaya.